السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى ناكم تكي رحمة كبنتيات بنامت محمد صلى الله عليه وسلم iki watu kwa ofisini kwa Ali Yatim Project Group. Walilahi alhamdu, leo tuko na wajane na wazazi na mayatima kwa jumla. Tumewaita hapa ofisini kuja kuchukua nguo zao za Eid, na jambo la khairi kama hili limeweza kusimamiwa na ndugu zetu wapenda khairi wa majmuatul mutasimin. Mwenyezi Mungu awabariki na Mwenyezi Mungu awahifadhi na Mwenyezi Mungu aweke katika mizani hasanati zao. Kiuhakika Eid ni siku ya furaha, na asili ya mtoto ndio furahi zaidi kwenye siku ya Eid kuliko hata watu wazima. Na mtoto maskini furaha yake ni kwenye kufurahika kwenye kwake kupata, na mtoto hajui kukosa. Leo watoto wetu watapata, lakini swala liko kwenye mayatima, ni nani atakayewapatia nguo ama ni nani atakayewavalisha. Lakini kwa kutoka ndugu zetu wapenda khairi kama majmuatul mutasimin, wameweza kusimama kwa jambo la khairi kama hili, na wameweza kusimamia vijana ama mayatima 16 ambao kwamba wataweza kupata nguo za juu na nguo ya chini, na wataweza kupata na viatu. Mwenyezi Mungu awahifadhi wote. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina lako karimu mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa. Ihuishe aliyatimu izidi kusaidia, wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao aliyatim daima umaiki wathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Rabbi Mola warahamu ruzetu wenye kutoa, nyoyo wape tabasamu wazidi kukundukiwa, na maisha ya lotamu mema ya kufanikiwa, na maisha ya lotamu mema ya kufanikiwa. Ihuishe aliyatimu izidi kusaidia, wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao aliyatim daima uwaiki wathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Watatulie magumu uyanyoshe awe sawa, afia zilotimamu ya ilahi wapepua, imani zao zidumu wazidi kuongokewa, imani zao zidumu wazidi kuongokewa. Ihuishe aliyatimu izidi kusaidia, wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao aliyatim daima uwaiki wathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Tiririri, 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 tiririri.
Tamati tuki khatimu kuziomba zetu dua ya siratul mustaqimu aipite sawa sawa shekhe letu na mwalimu obompe amurwa shekhe letu na mwalimu obompe amurwa ihuishe alyatimu izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani wao aliyatim daima wao aliyatim daima uwaiki wathamini moyo wao wa huruma awahifadhi manani Rabbi mola wa rahamu ruzetu wenye kutoa nyoyo wape tabasamu wazidi kugundukiwa na maisha ya lotamu mema ya kufanikiwa na maisha ya lotamu mema ya kufanikiwa ihuishe aliyatimu izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani wao aliyatim daima.